Nye tunalilia hapa ni yake mtoto wetu ambaye alishikwa na afisa wa polisi wa KWS. Na venye walimshika walimweka kwa boat, kisha baadaye wakampeleka deep sea na wakamwachilia bila life jacket, wakamtupa ndani. Kisha alikuwa anajiandaa kuingia shule, alikuwa amemaliza form 4 last year. Tuko na uchungu sana. Huyu ndio mtoto, huyu ndio alikuwa first born wetu. Na ndio huyu ndio kijana pekee ambaye nilikuwa na yeye. Kuna mwenye alimuona, kuna wenye walikuwa na wao. Wakamweka kwa boat, kisha baadaye wakapeleka deep sea. Wakamuacha huko, wakamtoa life jacket, alikuwa na life jacket. Wakamtoa, wakamwambia aogere hadi atoke. Ni kitu nilijionea na macho yangu na ndio maana inaniuma. Njuka ningekuwa sijaona singeumwa. Leo ni siku ya 4 ndio tunaambiwa ati mwili imepatikana huko ndani.